best shows ever. Hello, hello, hello guys, ni Jenny, hope mko fiti, hope mnaenda poa kabisa. Pia mimi niko fiti na mshukuru Mwenyezi Mungu by the way kwa siku ya leo, maana ameniosha by the way kiwa poa kabisa. Guys, mnajuanga naombianga kichwa kwanza ni ukifika hapa hivi una make sure umetuma kale emoji, nikutumia emoji na make sure umetumia comment safi kabisa. Hiyo comment safi ndio inafanya nijue kama kweli wewe ni mwana family na kweli umeridhia na mimi na kama kitu kaa hiyo, unaelewa? Mimi by the way naambia tu by the way kama kawa mimi nawapenda sana tena zaidi koza support yenye mmekuwa mnatupatia by the way wakati tumekuwa na shida, tumekuwa na wakati mgumu by the way. Wachache sana unaweza kupatia, wachache sana unaweza bahatika upate wamekupatia support kama hiyo. Unaelewa? Huku nje kuna watu na viatu. Kuna watu na viatu. No, not that kila mtu ni mbaya, no. Wewe venye wewe uko na roho mpoa hapo hivyo si kila mtu pia ako na hiyo roho poa. Yaani watu tuko tofauti tofauti. So guys, leo niko hapa hivi na nikiwa hapa hivi naambianga kuwa ukiona nimeupload video jua ni maybe ni umbea ama ni update fulani nimekuletea ambayo pia wewe kama mwana family unapaswa kuijua. So unajua hivyo? Sisi toka tuko nika upload video nikakurupuka tu kuwapatia video kama maybe haina ladha fulani nda, ladha fulani nda. Labda nikiupload kitu kuna ladha iko hapo ndani. So tumekuwa kwa wakati mgumu na nashukuru Mwenyezi Mungu ametujalia tumetoka kwa wakati pia kulingana kupitia maombi yenye pia wewe unatupatia imetusaidia sana paka tuka nikafika kwanza kama mtu kama mimi Ramsey nikafika to a point kama yenye niko size by the nashukuru sana tena zaidi. So guys, kwa last time nikiwa hapa kumbuka kuwa na kupatia update ya kitu ambayo ilishafanyika na yes tumekuwa tumehide kiasi lakini najua utaniunderstand na utanielewa. Last time after I guess about maneno yetu about Sali kuja kurepent kufanya nini inakuwa kurepent ya kitu kama hiyo. We pale tukiwa kwa interview mganga alitokea, mganga kutokea na tunashukuru Mwenyezi Mungu, mtumishi wa Mwenyezi Mungu alikuwa hapo hivyo pastor. Basa after kumkemea mganga akatry kuruka na akaanguka chini. Kuanguka chini sasa hapo hivyo ndio nataka uelewe ni nini ambayo ilitokea, action zilitake kutoka hapo hivyo. Pasa liye nini yani huyo mganga kulienda aje ikawa aje ikawa aje. Hiyo ndio kitu ambacho niko hapa nataka nikuweke sawa sawa uweze kuelewa koza. Most of fans hapa hivi kama wana family nyinyi mmekuwa mnaulizia nini ilitokea about mganga. So kaa kitako. Leo inataka ni kupe hiyo update ama ni hiyo umbea uweze kuelewa na kama mwana family pia uweze tuweze kuenda kwa utaratibu kwa sawa sawa. After mganga ameanguka pale hivyo, mimi mwenyewe, mimi Levin pastor Shidive tulikuwa hapo hivyo, tuliweza kuteremka pale chini tukashuhudia everything alikuwa hapo hivyo. Pastor akazidi na kumuombea maombi na kumkemea nini na nini na nini. So tukiwa hapo hivyo tumekaa bado tumesimama cause lazima to find way forward. Kitu kama 5 minutes zilikuwa zimepita. Mganga aliweza kufanya nini? Kudisappear. Mganga venye aliweza kudisappear, aliacha kile kitambara chenye alikuwa anapenda kujifunga. Hicho kitambara ndio mganga aliweza kiombea kwa sana tena zaidi, aliomba sana kwa masaa pale hivyo. Na after ameomba hivyo aliweza kutoa kauli ya kile kitambara kifanye nini, kichomwe. Unaelewa? Mganga aliweza kutoa kauli, not mganga pasa aliweza kutoa kauli kuwa kile kitamba cha mganga kiweze kufanya nini, kiweze kuchomwa. Na bila shaka alikuwa amesema kuwa ataifanyia kwa maombi kama kwa siku mbili, yani siku yenye alianguka kwa hiyo kitambili kwa pale akisema ataiombea kwa hiyo siku, alafu siku ambayo itafuata pia ataimiza na maombi ndio kufanya nini tuweze kuweza kufanya nini kukichoma. So kweli tulitekio utaratibu yenye pastor alisema kwa hicho kitambaa siwezi kuambia tulichoma that day hapa na tulichoma following day ndio tuweza kuchoma hicho kitambaa kulingana na ile maagizo ya pastor alikuwa ametupatia pale. So tuweza kuchoma kile kitambaa tukakiteketeza na siwezi jua penye after mganga kudisappear api yenye alienda, lakini mimi naweza sema from that day cause leo hii ndio siku ambayo tuko tume
tumenyamazia tukiweza kwani kuangalia kupima upepo tujue venye kunaenda ndio tuweze pia nyinyi kama wana family kuweza kuwaletea ukweli wote hapa hivi. Sasa so, ukweli ndio hapa hivi. Mganga after ameamka pale chini alidisappear na tuliweza kuchoma kile kitambara. Na from that day sisema manidanganye tukua eti maybe kulikuwa kumekuwa tena na usumbufu fulani mahali ama kumekuwa na nini no. Everything imekuja ikawa poa na after salio amekubali kila kitu akaripenda akaokoka. Vitu zikarudi kwa brother yangu. Kila mtu mwenye alikuwa pale anataka kitu yake iliweza kurudi, hata mimi boxers zangu ziliweza kurudi lakini sizivangi siwezi zikavaa, niliweza kuziteketeza. Cause salio alichimbua everything na akatoa kila kitu. Na saizi naweza sema tuko salama na mshukuru Mwenyezi Mungu. By the way, napumua, niko fiti tena sana. Na najua leo hii kulingana tulikaa mkutano na tukasema kama nyinyi na family pia nyinyi ndivyo mjue, na ndio maana pia nimeletea update na niko sure Levin lazima ataleta everything, kila action yenye ilitake mtaipata pale kwa Levin TV. Na washukuru sana kwa watu wenye mmekuwa na sisi kutoka pale tukipata shida paka penye shida zimeishia. Lakini kitu kingine nitawaambia ni moja, ni usibanduke, not at least nimejifunza kitu. Nimejifunza kitu na kama nimejifunza kitu, lazima pia mimi niachie watu kitu. Na sitawaachia kitu kibaya. At least nashukuru sana kwa advice zenyu. Levin, Mwenyezi Mungu akubariki sana tena zaidi. By the way, umekuwa supporter mkubwa sana tena zaidi. Mandugu zangu kama Shedi, pole sana kwa ile kutokea yote, lakini usijali pia Farida atakuwa salama na mimi nakusema umoe. Yeah, umoe. Yeah. Sitaki nionge mingi nizidishie hapo hivyo. Mengi ama kupata kila kitu venye ilienda pale kwa Levin. Na kitu kingine mimi nasemanga ni ukishapatia update ama hiyo umbea before toke hapa hivi una make sure umesubscribe. Na ukisubscribe usahau kuta notification bell. Kwa sababu gani nakwambia ngo you subscribe? Ndio ukisubscribe YouTube itakuwa na kunotify kama nitakuwa na upload video kwa mapema, unapata ukiwa mtu wa mapema kabisa. Na kama mimi mtu wa umbea sitakuwa na waacha umbea yote kutokea mahali, mimi nitakuwa nawafanya nini? Na make sure nimewaleta hapa hivi. Nawapenda sana kwa support yenu. Mwenyezi Mungu awajalie na walinde tena sana tena zaidi. Na nikimalizia kuna kitu nasemanga. Kale kana kuanga nasemanga always peace.